kuzunguka uwanjani, na hicho kibanda hapa unachoona kime andaliwa na askari wa jeshi la wananchi wa Tanzania. Ni miongoni mwa maonesho pamoja na hizi helikopta mbili zitajumuika katika za kijeshi, zitajumuika katika maonesho ya maalumu ya vifaa vya kijeshi pamoja na zana za kivita. Basi ka tayari kuangalia maonesho hayo kutoka kwa jeshi la wananchi wa Tanzania. Helikopta. Mheshimiwa. Mheshimiwa Rais, onesho linalofuata ni la kikundi cha commandos, ambapo kwa maelezo kuna askari mmoja alishikiliwa mateka alipokuwa katika jukumu. Baada ya kutokuonekana kwake kwa kipindi kirefu, ikaagizwa doria ya uchunguzi ili kuweza kugundua mahali aliposhikiliwa. Ndipo hapo kikaagizwa kikundi maalum kwa ajili ya kwenda kumuokoa mwenzao. Mheshimiwa Rais, kibanda kile unachokiona upande wa kaskazini mwagoli ni mfano wa jengo ambalo askari huyo ameshikiliwa mateka. Vikundi vitaingia kwa njia mbili, kwa njia ya helikopta na kwa njia ya gari. Watakao kuja kwa njia ya helikopta watarapel, na baadaye wataondoka kwa njia ya extraction. Watakao kuja kwa miguu watakuja kwa gari, na kisha wataondoka kwa gari. Mheshimiwa Rais, huyo unayemuona akizunguka katika hilo jengo ni mmoja kati ya kikundi cha adui ambacho kimemshikilia mateka askari huyo. Ndege hizo helikopta mbili unazoziona Mheshimiwa Rais ndizo ambazo zimekuja kufanya rescue kwa ajili ya kumuokoa mwenzao aliyeshikiliwa mateka. Mheshimiwa Rais, kitendo kinachofanyika hapo kinaitwa rappelling. Kikundi cha commandos wanarapel tayari kwa ajili ya kwenda kumuokoa mwenzao aliyeshikiliwa mateka. Wakati huo huo, kikundi ambacho kimekuja kwa magari kinaungana nao kwa ajili ya kwenda kuungana kuongeza nguvu kuondoa kumuokoa mwenzao aliyeshikiliwa mateka. Mheshimiwa Rais, helikopta ile unayoiona kule juu zaidi ni helikopta ambayo inafanya security perimeter, ambapo ipo tayari kutoa msaada endapo kikundi cha adui kitataka kujaribu kuongeza nguvu. Na helikopta hii inayofanya hovering hapa chini inatoa msaada wa mapigo kuhakikisha kwamba hakuna adui yeyote ambaye anajaribu kutoka katika eneo la jukumu. Askari yule ambaye umemwona amedondoka pale amepigwa na sniper. Sniper huwa anakaa kuanzia kilomita moja mpaka kilomita mbili kulingana na eneo la jukumu lilipo. Ushikaji wa silaha waliotumia leo ni low ready, na hii ni kutokana na kwamba eneo hili lina msongamano wa watu wengi sana. Askari hao ambao wamekaa nje ya jengo, wao wanatoa ulinzi endapo kuna adui yoyote anataka kujaribu kuja kufanya mashambulio katika kikundi ambacho kinafanya jukumu ndani ya jengo. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo unaona helikopta hiyo pilot akifanya manuva, anaendelea kutoa msaada kuhakikisha kwamba hakuna kikundi chochote cha adui kinasogea katika eneo letu. Vivyo hivyo helikopta ile iliyoko juu zaidi inafanya perimeter security. Mheshimiwa Rais, tayari kikundi cha commandos kimefanikiwa kumuokoa mwenzao salama aliyekuwa ameshikiliwa mateka. Hivyo wapo tayari kwa ajili ya extraction. Wanatembea mwendo wa utayari kuhakikisha kwamba hakuna anayedhurika kati yao. Vikundi vinaendelea kufanya ulinzi wakati wakijiandaa na extraction.
Mheshimiwa Rais, hiyo kamba unayoiona inaitwa extraction rope, ina uwezo wa kubeba kuanzia tani mbili mpaka tatu, na kwa uwezo wa helikopta ilionao ina uwezo wa kunyanyua mpaka tani saba. Mheshimiwa Rais, kitendo kinachofanyika ni kuhakikisha kwamba kikundi chote cha commandos kimejihuku vizuri tayari kwa ajili ya extraction. Na mara baada ya dispatcher kuconfirm kwamba kikundi kipo tayari, ndipo pilot ataondoa kikundi katika eneo la jukumu. Mkuu wa kikundi ameconfirm kwamba wako tayari, hivyo pilot anafanya extraction. Yule unayemuona amevalia kiraia ndiye yule askari ambaye alikuwa ameshikiliwa mateka, hivyo wanaondoka naye kuhakikisha yupo salama na kwenda kuangalia afya yake zaidi. Mheshimiwa Rais, kitendo hicho kinachofanyika hapo ndio kinaitwa extraction. Na helikopta hiyo ina uwezo wa kuwabeba kutokea hapa mpaka hata Kizimkazi ama Kisiwani Pemba bila wasiwasi wowote. Na Mheshimiwa Rais, hapo ndio mwisho wa onesho la commandos. Asante. ZBC na wa TBC pamoja na Hamisi na Fatma, bila shaka mmeweza kujionea hilo onyesho la majeshi, ambapo tumeona jinsi gani askari alivyoweza kuokolewa.